Zimepita siku kadhaa toka klabu ya Simba ilipomtangaza Robertinho kuwa kocha wao mpya. Raia huyo wa Brazil ambaye alikuwa ni kocha wa klabu ya Vipers United alijiunga na klabu ya Simba Sports Club na kuanza shughuli yake mapema mno baada ya kucheza mechi takriban mbili na kuibuka na ushindi katika mechi zote mbili. Shughuli kubwa ama stori kubwa iliyokuja kuzuka ni baada ya Robertinho kumtoa Clatous Chota Chama takriban dakika ya 30 ya mchezo katika mchezo wake wa kwanza tu ambao alikuwa ni kama kocha wa Simba. Lakini pia katika mchezo wa pili ambao Robertinho alikuwa kama kocha wa Simba, Clatous Chota Chama kuweza kucheza huku akidai alikuwa na mambo mbalimbali ya kiafya ama homa iliyokuwa inamsumbua. Sasa nikutaarifu kuhusu mifumo ambayo Robertinho ameiweka wazi ya kuwa huwa anaitumia na ni kwa nini hakumhitaji Clatous Chota Chama katika mchezo ule. Kama wengi tunavyojua ni ya kuwa mchezaji Clatous Chota Chama ni moja kati ya wachezaji ambao wanahudumu soka la polepole ama wao wanacheza wakikontrol team lakini kwa vibe ya polepole ama motion ya polepole. Sasa Robertinho amesema chini yake anapenda kutumia mifumo miwili, yani 4-2-4, mfumo wa mabeki wanne, viungo wawili pamoja na washambuliaji wawili wa kiemo, washambuliaji wawili wa kati na wingers wawili, au mfumo wa 4-1-3-2 akimaanisha mabeki wanne, kiungo mmoja mkabaji, huku watatu wakiwa ni washambuliaji wa kati pamoja na double striker, yani washambuliaji wawili wa kati wakisimama mbele. Na kwa Simba ni often mara nyingi atapenda kuwatumia John Boko pamoja na Moses Phiri, ama kama ikibadilika sana basi atatumika Moses Phiri labda na Saido ntibazonkiza. Kwa hiyo hiyo ndo mifumo miwili ambayo amesema ye mwenyewe anapenda sana kuitumia Robertinho. Sasa tuingie ndani deep kabisa, kwa nini Robertinho hakumhitaji Chama katika mechi ile na kwa nini Chama sweet katika mifumo hii ya Robertinho, mfumo wa 4-2-4 pamoja na 4-1-3-2. Jambo anahitaji kila mchezaji muda mwingi anapokuwa uwanjani awe anakimbia. Hiyo ndio principle ya kwanza katika mifumo hiyo miwili ambayo nimekutajia chini ya kocha Robertinho. Mfumo wa 4-2-4 pamoja na 4-1-3-2. Wachezaji wengi wanahitajika kukimbia uwanjani endapo watatumia mfumo huo chini ya kocha wao Robertinho. Jambo ambalo linawahitaji watu wao wanakimbia muda wote wakiwa na mpira ili kutengeneza mashambulizi ya haraka, na kama wakiupoteza waufate kwa haraka pia ili urudi katika himaya yao. Kwa hiyo hiyo ndo mifumo miwili ya Robertinho ambayo huwa anaitumia hasa akiwa na klabu ya Simba pamoja na vilabu vingine ama klabu ya Vipers ambayo alitoka mara ya mwisho. Tukumbuke kocha huyu Robertinho kwa sasa yupo katika likizo fupi hadi tarehe 31. Watu wakitaja ni mambo mbalimbali ya kifamilia, lakini pia tetesi mbalimbali zikidai ya kuwa huenda Robertinho akatimkia katika klabu zingine ambazo zinahitaji huduma yake. Lakini ripoti kamili kutoka katika Simba Sports Club app yao pamoja na social media zao wanadai ya kuwa bado ni kocha wao. Kwa hiyo mimi nikusii uendelee kusalia Triple Media. Sisi tutakupa habari mbalimbali za kimichezo na burudani kwa ajili ya kufanya wewe uendelee kusalia na sisi hapa. Triple Media ndo itakujuza habari mbalimbali hizi za kimichezo na burudani. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.